kuna watu walikuwa wanaenda kuchuna majani huko, lakini wakakutwa na mtelemko. Wengine wakakimbia pande ile juu, mmoja akafunikwa. Hata saa hii tumeongea kwa ndani. Sasa tunaomba usaidizi kwa serikali, tusaidiwe. Kwa majina naitwa Benson Buru, ni mimi nilikuwa wa kwanza kufika huko. Mimi nilikuwa wa kwanza. Sasa sisi kuteremka tulikuta kama inaendelea kutu kuteremka hiyo ardhi, inateremka. Sisi kitu ya kwanza tulianza kumtafuta kwa majani na hatukumpata. Sasa ndio tulipiga duru, tukaita watu wote. Watu wakaanza kukuja wengi kwa wengi. Ndio tukaanza kuchimba. Mahali alikuwa tukaona mahali alikuwa ametupa panga. Sasa hapo kulikuwa na demu. Ndio tukasema probability inaweza kuwa hapo, tukaanza kumtafuta. Sasa kuchimba watu wakaungana. Lakini tumejaribu juhudi zetu zote, tumechimba lakini kwa bahati mbaya hatujampata. Now, following the direction.